bring it down? Wapi nduru ya Winnie? Asante, asante, asante. Tunyamaze basi. Tunyamaze. No, shukisha bana. Push it down a little. Down. Shukisha. Asante, asante. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Kisii. Mambo si rahisi hapa. Hey. Kwanza, in fact, let me start in English because of Richard's children, many children. Richard, I don't know why you're the senator here. Your strategy is to have children all over so they all become your votes in this country. First of all, ningependa kusema pole, my deepest condolences on behalf of my family and my mother, Dr. Aida Betty Odinga, to the family of Mama Teresa. Losing a mother is not something easy. In fact, losing anybody that's very close to you is not very easy. Hata ukiwa senator ama governor or anything that you are, when that happens, unarudi ukuwe mtoto tu. So poleni sana. Here, I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro. Vile nimeona hapa, itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka, utakuja na sisi kwa sababu hapa hiyo mambo yenyu sioni kama itaboa. Sidhani. I don't see it happening so well. Niko na space kwa chopa usijani. Uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya sana sana wale wako serikali hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi lazima uongee na watu na heshima. Si kila saa unakuja mbele yetu unasema nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We're also human beings. Which is why a funeral like this is a very important thing. Kwa sababu tukumbusha kwamba sisi wote ni binadamu. Na ground ndio itasema. You have to pick where you are standing and you have to come out strong. Kuna watu wengine jana niliona kwamba bei ya mafuta imepanda. Juzi nilisikia deni ya Kenya imepita zaidi ya trilioni 10. Najua hiyo namba ni kubwa sana hata wengine hawaeleki. But you know what that means? Ni kama uko na jirani na huyu jirani yako na deni yako. Kidogo ameenda kwa jirani mwingine anakopa. Anaenda kwa M-Shwari anakopa. Anaenda supermarket anakopa. Anafunga simu yake ya Safaricom, anafungua hiyo ya Airtel anakopa. Hata nyumbani hawezi rudi saizi Shylock anamtafuta. Lakini ukiona hiyo jamaa, unaona amevaa suti mpya, ameng'ara, viatu iko sawa, ameenda kwa kinyozi, amepaka hiyo kitu wanaume wanapenda kupaka hapa, amepiga line cut hapa, na ako na deni yako. Ukiona huyu jamaa utafanyaje? Ukimwona utafanyaje? That's what is happening here. The economy is in bad shape. Vijana wana kazi. Mabiashara vidogo zimefungwa. Wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea. Na nyinyi hamna focus bana. You have to focus. You need to talk less and work more. Asante sana. So to conclude, it's why viongozi vya uchumi need to focus on the things that matter in this economy. To finish, the National Treasury is not a political office. The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office.
The national treasury of the economy of the largest economy in East and Central Africa is not a platform for you to abuse us and talk to us however you want.